Kila unapomaliza mwaka ni muhimu sana kujifanyia tathmini ili matokeo yako ya mwaka unaofuata yawe makubwa kuliko ya mwaka uliopo. Watu wengi sana inapofika mwisho wa mwaka wanachofanya ni kushangilia na kufurahia na kumshukuru Mungu pia kwamba wamevuka salama. Ni jambo zuri, lakini kama hautafanya tathmini ya dhati na ya umakini sana, utajikuta mwaka unaofuata unapata matokeo yale yale ambayo uliyapata mwaka uliopita. Kumbuka, kama utafanya kitu cha tofauti kwa mwaka unaoanza baada ya kufanya tathmini yako, maana ni kwamba hakutakuwa kuna tofauti yote katika maisha yako. Na yako maeneo matano ambayo ni muhimu sana uyapitie moja baada ya nyingine ili ya kusaidia kufanya tathmini, kujipanga vizuri kwa ajili ya mwaka unaokuja. Eneo la kwanza la kufanya tathmini ni eneo la fedha. Na hapo kuna maswali ya msingi sana ya kujiuliza. Je, katika mwaka huu ambao unaisha, kipato chako kiliongezeka, kilikuwa vile vile au kilishuka? Hilo ndio swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza ili ujue kwa mwakani unatakiwa kufanya nini. Lakini pia ni muhimu kujiuliza kuhusiana na majukumu ya kifedha ambayo umekuwa nayo. Pengine mwaka huu unaoisha au ule unaokuja, majukumu ya kifedha yanayokukabili yataongezeka. Pengine mtoto wako alikuwa mdogo lakini sasa anatakiwa kwenda kuanza shule. Pengine ulikuwa una mtoto sasa unaye mwingine. Pengine kuna ndugu ambao unatakiwa endelee kumsaidia. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua, je, majukumu yako ya kifedha yataongezeka au yatabakia vile vile. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulitathmini kwenye eneo la kifedha ni kujua matumizi yako mengi yalikuwa katika jambo gani. Fedha yako nyingi ilienda kwenye eneo gani zaidi? Haya ni maswali muhimu sana ambayo unatakiwa kujiuliza kuhusiana na fedha. Na swali la mwisho kuhusiana na fedha ni kwamba, je, kuna ujuzi mpya unaohitaji ili kuongeza kipato chako? Pengine kuna kiwango fulani cha kipato umekuwa ukipata, lakini je, utafanya nini? Kuna ujuzi pengine unahitaji kuwa nao katika huu mwaka unaokuja ili uwe na kipato kikubwa zaidi? Haya maswali yote yanakusaidia kufanya tathmini. Eneo la pili ambalo unatakiwa kufanya tathmini ni eneo la afya yako. Waingereza wanasema health is wealth. Afya ni utajiri. Ni muhimu sana kuangalia katika eneo la afya yako. Na unapoangalia kwenye eneo la afya yako, mara nyingi watu wamezoea kuangalia tu sana ni uzito pengine, lakini kuna vitu vya msingi. Kwa mfano, kuna issue ya nutrition, aina ya chakula. Kwa sasa wataalamu wanatuambia kuna magonjwa mengi sana ambayo yanasababishwa na lifestyle yetu, kwa maana ya vyakula tunavyokula na namna tunavyoishi. Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza, je, katika afya yako unaijali afya yako kiasi gani, hasa kwenye eneo la chakula? Kwa ni vizuri kuangalia na kujipima, kwa sababu unafanya kazi, unapata pesa, mwisho wa siku mwili wako lazima uwe imara. Afya yako itereleka, maana yake mwisho wa siku utaweza kufanya kazi. Lakini eneo lingine la muhimu sana ni eneo la medical check-up, kuangalia hali ya afya yako kwa sasa. Ni kawaida sana, especially huko Afrika, unakuta mtu ile ende hospitali mpaka wamezidiwa, anaumwa mpaka anaenda kulazwa. Lakini vizuri mwaka unapoisha kuangalia status yako ya afya. Angalia blood pressure yako ikoje, angalia status yako kwenye eneo la kisukari, angalia vitu mbalimbali. Ukienda hospitali utakwambia mambo ya msingi yale ya kuangalia. Angalia moyo wako ukoje. Kwa hiyo ni vizuri kabla mwaka hujaisha kufanya hivyo vitu kama sehemu ya tathmini yako, ili ujue sasa ni maeneo gani unatakiwa uanze kuwekea mkazo. Sasa moja changamoto tulionayo ni kwamba watu wengi sana unakuta anaenda na tatizo la kiafya wakati it is too late. Muda umeisha. Watu unakuta anagundulika na tatizo ambalo angegundua mapema, pengine lingesaidia kupata ufumbuzi mapema, lakini kwa sababu amechelewa unakuta ni sehemu ambayo hana suluhisho kabisa. Lakini eneo lingine la tatu ambalo naliangalia kuhusiana na tathmini yako ni eneo la mahusiano yako. Mtu mmoja aliyekusema kwamba miaka 5 baada ya leo ni vitu viwili tu vitakubadilisha maisha yako. Aidha ni watu ambao unaambatana nao au pengine ni vitabu ambavyo unavisoma. Sasa mahusiano yana play part kubwa sana kwenye kufanya ufanikiwe au usifanikiwe. Kwa hapa tunazungumza mahusiano yote. Mahusiano tunazungumza intimate relationship ulionayo, mke, mume, mtu wako wa karibu, ile family members, watu wa karibu ambao nao. Je, mahusiano yako na wao yamekuwaje? Yamekuwa bora zaidi au yameharibika zaidi? Nini kimefanya mahusiano yaharibika? Nini kimefanya mahusiano yawe bora zaidi? Ili ujue nini ukifanye zaidi. Okay? Lakini pia kuna mahusiano na watu unaofanya nao kazi. Workers, au colleague at work. Watu unaofanya nao kazi. Partners wako wa kibiashara. Mahusiano yako na wao yakoje? Kwa hiyo kwa ujumla unajaribu kuangalia mahusiano na watu mbalimbali ambao wanakuzunguka, na unapoangalia kuna vitu vya msingi vya kujua hapa. Kuna baadhi ya mahusiano pengine yalikuwa muda wake umeshapita, yalikuwa for season, unatakiwa kuendelea kuyalazimisha zaidi. Kuna baadhi ya mahusiano hauna kabisa, unatakiwa uyajenge kwa upya kwa mwaka unaokuja, pengine kulingana na malengo ambayo unayo. Kwa inabidi uanze kutafuta aina ya mahusiano. Lakini kuna vitu ambavyo pengine ulikuwa unakosea, kuna tabia ambazo zimekusababisha ugombane na watu wako wa karibu, uwe na mahusiano mabaya
mbaya na wao. Kwa hizo tabia unatakiwa ujue namna gani ya kuzirekebisha. Kumbuka siku zote mahusiano yako yanapokuwa mabovu yanaathiri maeneo mengi sana ya maisha yako, na ni muhimu sana kujua kitu gani unaweza ukakifanya kuboresha mahusiano yako. Eneo la 4 ambalo unajifanyia tathmini ni eneo la kiroho. Mara nyingi tunalidharau sana, lakini unafahamu kwamba mwanadamu ana mwili lakini yeye mwenyewe ni roho. Ndio maana mtu anapofariki tunasema mwili wa marehemu. Inamaanisha marehemu mwenyewe sio ule mwili ulioko pale. Kwa hiyo mafanikio yako ya kiroho huwa yanachangia sana kwenye mafanikio yako ya kawaida. Uimara wako wa kiroho unachangia sana kwenye uimara wako wa maisha ya kawaida. Maisha ya kiroho tunazungumzia uhusiano wako wewe na Muumba wako. Namna gani una pay attention, unatoa muda kwa ajili ya ibada, unatoa muda kwa ajili ya kutafakari, kufanya devotions zinazohusiana na masuala ya imani. Ni vitu muhimu sana, na hii ndio inakutengenezea conscience, inakutengenezea ile dhamira yako kuwa hai. Unajua mtu anapokuwa mbali na Mungu kinachotokea, dhamira yake inakufa, na dhamira ikifa anaweza kufanya chochote bila kuona aibu. Ndio maana kuna mtu anaweza kufanya kitu ukashangaa, anawezaje kuzungumza ile neno, anawezaje kufanya hichi kitu, kwa sababu dhamira yule mtu imekufa. Na dhamira inakufa kwa mtu kutowekeza katika eneo la kiroho. Kwa kama unataka kufanikiwa mwaka ujao, eneo lingine la kujitathmini ni je, kwenye upande wa kiroho umekuwa au umezorota, umeenda mbele au umerudi nyuma? Haya yote ni masuala msingi, na mara nyingi mtu anaposhuka kiroho pia tabia zisizopenda huwa zinakuwa zinamuandama sana. Kwa hiyo unaweza kaangalia, unaona ukiwa chini kiroho zaidi, na mambo ya ambavyo yapendi na yeye anazidi kukung'ang'ania na kukufanya usiyopenda yawe sehemu ya maisha. Kwa hiyo jitathmini kiroho ili upange mikakati namna gani mwaka ujao unakuwa bora kiroho zaidi. Na eneo la mwisho ni eneo la kazi yako au biashara yako. Kwa maneno mengine, kitu kinachokuingizia kipato, kitu kinachoshikilia uchumi wako. Jaribu kutafakari katika maisha yako. Kuna kazi umekuwa ukifanya mwaka wa 5 sasa, mwaka wa 2 sasa, mwaka wa 10 sasa. Swali la msingi la kujiuliza, je, hivi kweli miaka 10 ijayo utataka kuendelea kufanya hiyo kazi? Ni kazi unayofurahia? Ni kazi inayokupeleka mahali? Ni kazi ambayo itakusaidia kutimiza malengo yako? Ni kazi ambayo inakupa satisfaction, inakupa ridhiko la moyo? Kuna biashara unafanya, je, biashara ukiangalia inabeba future yako? Haya ni maswali muhimu, na lazima uwe honest, lazima uwe mkweli kwa wewe mwenyewe. Kwa sababu usipokuwa mkweli unajikuta umekaa katika kazi ambayo hauipendi, haikupeleki mahali, unadumatu katika hiyo kazi, unasukuma siku tuziende, lakini hauna future nayo. Swali la msingi la kujiuliza ni kwamba je, katika mwaka unaokuja nitaendelea na kazi hii? Nitaendelea na biashara hii? Na kama nitaendelea nayo, je, nitatoka lini katika hii? Au kama ndio biashara au kazi nategemea nifanye miaka yote, ni kitu gani naweza nikakifanya ili niende kwa haraka, nisidumae katika hii kazi, ili usijikute umeishi maisha yako yote kufanya kitu ambacho haukifurahi na pia hakikupi faida kwenye maisha yako. Sijua wewe katika mwaka huu ni eneo gani ambalo hasa unaliona linahitaji mkazo na msisitizo ili mwaka unaokuja uwe mwaka wa furaha na matokeo makubwa. Fanya hii tathmini na kisha jipatie majibu yanayokuhusu wewe kabla hujaingia mwaka unaofuata. Nitafurahi ukiniandikia hapo chini kwenye comment, pengine kwako ni eneo gani unahisi unahitaji kuweka mkazo zaidi. See you